kuna matone ya damu. Ikabidi sasa wafuate yale matone ya damu. Yale matone ya damu wayafuate. Hakika na ndivyo walifanya. Waliyafuata yale matone ya damu. Ala. Lakini hawajaona kitu. Mwanzo watastajabu ya Musa kabla kuona ya Firauni. Kwa nini? Huku. Hebu tazama. Hey we! Simama. Kugeuka ni muka wa kwelu. Pigwa risasi. Nini M16 raivu? Akasimama. Alafu niambie. Duma tadareke. Pigwa marisasi. Na ingine. Chini. Ajabu ni kuwa akasimama. Kasimama. Kasimama. Alafu sasa. Akaenda. Duma tade. Waake. Dina ritali chaguita agaba varai. Akaisha. Mwazani. Tusoke. Tusoke paparai. Kene tuzie nini. Tuende. Cheki. Ameisha arafu akarudi ndiye uyo. Arafu niambie. Huku ni wapi. Huku neko. Niambie huku ni wapi mnakuja. Ni waminia watu wako na roho kama ya chuma. Wameona hayo yote. Na bado wanaingia ndani. Ingekuwa ni yule mtu mnaogopa sana mdedri sana huko anaitagwa na Ntingui. Ingekuwa ni mtu kama Njalamba na ati ndiye mnaogopa sana aone hivyo. Sasa angekuwa kwa polisi akiwa amefungiwa ati toka kama uhigere tu nikae kuona huyo lengi. Angejipenda kwa polisi. But these people have assholes, baby. They don't fear. Wameona hayo tena bado wanaingia. Mpaka tawa wanawaambia nyinyi nyinyi ni wanaume. Niko tu hata kwa mamuruki. Tudia kule hadi matadhiaga. Sisi ni madedri. Mishoni yao ni kutafuta hiyo maji kwa Kristo. Hiyo ndiyo biashara yao rahisi. Yohana itamurahi yohati ya temumu ikarezi zate. Nekata doona kiudu kiurudi na kio.